yote, ubagui taifa lolote, ubagui jamii yote, nakupenda Bwana. Ubagui kabila lolote, ubagui taifa lolote, ubagui jamii yote, nakupenda Bwana. Ubagui kabila lolote, ubagui taifa lolote, ubagui jamii yote, nakupenda Bwana. Ubagui kabila lolote, ubagui taifa lolote, ubagui jamii yote, nakupenda Bwana. Let the guitarist maze. Ah, nasikia leo niko na mrembo and msanii wa gospel. Ningependa tumfahamu zaidi. Kwa wenye wamjui, msanii ameweza kufanya kolabo na msanii mnoma anafahamika kama Fantasy Kirui. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya launch ya volume 3, na huyu mrembo hapa alikuwa featured in. Ningependa tuweze kumjua, tumfahamu zaidi na zaidi. Mambo vipi mrembo? Poa sana. Unafahamika kama nani kwa majina? Nafahamika kama Faith Cherop. Aha. Ndio. Jina ya usanii hivi hivi, unajua wasanii wanakuanga na jina ya ID, alafu kuna ile ingine ya nickname. Okay. Jina ya usanii ni Mafa, meaning Mary na Faith, of which hiyo Mary na Faith ilitokana na me and my friend anaitwa Mary. We were like, tutafanya collab na yeye. So that's why tukaamua kuunganisha jina letu kwa Mafa. So that is my usanii name. Alafu hii usanii ulianza lini? Usanii nilianza nikiwa mdogo. Hapo ndio nilipata hiyo, nilijua zaidi that I am niko nayo talent ya kuimba. Alafu venye nikafika form 1, hapo sasa ndio mabeshi yangu akaanza kuniambia, "Fei, you can sing." Huko nyumbani naambiwa, "Fei, uko na sauti ya kuimba. So you can just go on with the talent." Yeah, nikaanza kuandika songs zangu hapo hivyo. My first song I wrote it in form 1, na nazidi pia kuandika zingine. So far umeandika mawimbo ngapi hivi? So far niko na nyimbo 19. Yeah. Album ya Fantasy Crew ambayo ameweza kuku future in maze. Muliweza kujuana lini na Mr. Fantasy? Okay, Evantas tulijuana na yeye in 2017. We were in the same church. Then au wakatoka huko pia, tulikuwa at AIC Kimore, wakakuja AIC Losiro. So tulijuana na yeye hapo hivyo, alikuwa ameanza muziki yake hapo na alikuwa ananinspire kila siku. Ananiambia, "Fei, continue with the spirit. Hata kama nimetoka hapa, najua kwamba utafika mbali." Wow. Yeah. Alafu kwa ushirikiano wako na yeye, mumeweza kutoa wimbo ngapi na yeye? So far tumetoa nyimbo 2 na yeye, but kwa album yake ya kwanza tuli dance na yeye kwa album yake ya kwanza. Wow. So Faith, katika hii safari yako ya muziki una feel aje? Kuna changamoto, kuna milima, ama ni fresh kabisa? Okay, kawaida kila kitu lazima ikuwe na changamoto. Kwa hii safari yangu ya muziki, changamoto ziko mingi because inafikanga at some point just feel like losing hope. Lakini tena kuna ile kono ndani yako inakwambia, rise up and try again. Na unajua nasemanga, don't lose hope because kila kitu iko na wakati wake. Now, apart from Fantasy, kuna wasanii wengi wa gospel. Ungependa kufanya na nani collab? Kupitia hii kamera maybe atakusikiza. Okay, ningependa sana kufanya collab na watu wengi, waimbaji wengi sana sana sana. Kwanza mtu ningependa kufanya collab naye ni mtu anaitwa Amy Kosgei. I really love that lady. Napenda nyimbo zake sana, zinani-inspire, na ningependa one day nimfikie nifanye collab naye. Weka mwanamuziki mwanga ambayo ndio unaingia industry. Ningependa tazame hii kama njia hapa hivi na uweze kumentor mavijana, ma youths kama wewe wako pale pale nje tu ndio wanajaribu kuingia na kujipush katika sanaa ya muziki. Okay, vijana wenye mko pale nje, mimi naambia tu don't lose hope. Kila everything has its own time. Nasemanga, ukilose hope na uko na hiyo talent yako, the devil might come and grab it away from you. So don't lose that talent that you have. Don't lose hope in life because everything has its own time, na Mungu atakufungulia baraka zake. Nice one. Yeah. Alafu kwa wapendwa watazamaji pale ambao wangeweza kutaka kukufollow ama kukureach out, platform gani ambazo unaweza kupatikana na kwa majina unafahamikaje?
Okay, unaweza nipata pale Facebook at Fei Taitowa. Yeah. YouTube. YouTube pia at Fei Taitowa. Ambia watu wa subscribe. Subscribe to my YouTube channel at Fei Taitowa and God is gonna bless you. Wazi. Yeah. So misi na bugdha wala bashasha mazee, tumefika atamati ya interview ya siku leo, ya siku ya leo. So kama ni first time yako kuwatch video, consider subscribing, nipe like, nipe comment, share the video na itakuwa fresh na tutasonga kwa pamoja. Be blessed.